Ni safari ya matumaini iliyoanza mwezi Aprili mwaka wa 2017 chini ya aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli. Na leo Februari 26, 2024, Watanzania wakiongozwa na Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kushuhudia majaribio ya treni ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ni ishara kuwa usafiri wa treni ya kisasa Pita. Anda. Pita. Anda.